Je, wajua yako mambo matatu muhimu ambayo shetani anaogopa wewe kuyajua kabisa? Yaani hatamani uyajue, maana anajua ya kuwa ukiyajua mambo hayo itakuwa ni ngumu sana kwake kukushambulia kwa namna yoyote na kukuzuru, au kukushambulia kwa namna yoyote na kukuangusha. Je, unajua mambo hayo ni yapi? Biblia imesheheni habari nyingi sana na siri nyingi, lakini iko siri ya mambo matatu muhimu ambayo shetani anaogopa wewe kuyajua, lakini amefunuliwa katika maandiko. Hebu twende pamoja nami katika kitabu cha Waefeso 6 fungu la 10 hadi la 18. Tusome kwanza kwa ujumla, alafu nitakuchambulia mambo haya. Waefeso 6 fungu la 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Zingatia, mtume anasema muwe hodari katika Bwana, alafu muwe hodari katika uweza wa nguvu zake. Yaani katika kumjua Bwana na katika kujua uweza wa nguvu zake, katika kujua kile ambacho nguvu za Bwana zinaweza kukitenda. Fungu la 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari upatayo kwa ajili ya injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu, ya moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa katika sura hii, katika kitabu cha Waefeso 6 fungu la 10 hadi la 18, kuna maelezo yametolewa hapa, lakini kuna mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kujua aina ya vita unayopigana na adui wako harisi. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la 12, kama tulivyosoma, maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hii inamaanisha nini? Mtume anatambua wazi kwamba kama watu wa Mungu mara nyingine wanatukanwa, mara nyingine wanapigwa, mara nyingine wanadhulumiwa mali, mara nyingine wanafanyiwa kila aina ya vitimbwi, lakini mtume anasema ni lazima ujue vita hiyo si juu ya damu na nyama. Maanake vita inayoonekana kwa nje, mtu anapokutukana, mtu anapokufanyia kituko, kuna vita nyuma ya pazia. Kwa kuwa wewe tu ni mtu wa Mungu na Mungu amekutangaza kuwa ni mtu wake, kuna shetani aliyemtuma mtu huyu ili yule mtu kupitia kukutukana, kupitia kukufanyia kituko, kupitia kukunyang'anya mali zako uweze kumwasi Mungu. Na hivyo ukitambua hilo, utalinda uaminifu wako kwa Mungu. Kwa mfano, Ayubu alilitambua hilo. Alipoingia katika vita, alipopoteza mali, Ayubu alipopoteza watoto, Ayubu alipopoteza afya yake, Ayubu alijua kabisa lengo la haya yote ili yeye amtukane Mungu. Na hata mke wake alipomwambia mtukane Mungu ili ufe, alimjibu kwamba, je, tupate mema tu kutoka kwa Mungu na mabaya tusiyapate? Mbona unanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu? Anasema Ayubu katika mambo yote hakumtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo shetani anataka hapendi ujue ni kwamba hapendi ujue aina ya vita unayopigana, kwamba unapigana vita vya kiroho ambavyo tunaona kama tunatendewa matendo ya kimwili, lakini unapigana vita vya kiroho ambavyo matokeo yake yanakutaka aidha kumwacha Mungu, yanakutaka kutenda dhambi. Unaweza ukaishiwa fedha, ukapambana kila njia. Kwa mfano, ni mfanyabiashara, unaenda kufanya biashara, lakini biashara zako haziendi vizuri. Unawaza wakati fulani, unaona njia za kuiba ziko rahisi sana ili kupata mafanikio, lakini ujue kwamba mambo yanapokwenda vibaya, vita unayopigana sio vita ya kawaida, ni vita ya kiroho, ambao katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20 anasema kwanza juu hapo, anasema fungu la kwanza, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na hao baadhi wa Naomi pamoja wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu yote toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari. Sasa fungu la 15, Mungu anamwambia Yehoshafati akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali vita ni ya Mungu. Kwa nini ni ya Mungu? Ukiangalia mantiki ya majaribu aliyoyapata Ayubu kwenye Biblia, unaona kulikuwa na mahojiano kati ya Mungu na yule mwovu. Kwenye kitabu cha Ayubu 1 anasema, ikawa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye, fungu la 6, akaenda kati yao. Fungu la 7, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, natoka katika kuzunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu alimcha Mungu bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo
pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umezibariki nazo, mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Kwa hiyo nyuma ya upotevu tunaokuwa nao, nyuma ya hasara tunazozipata, nyuma ya majaribu tunayojaribiwa kutenda dhambi, nyuma ya matukano tunayotokanwa, kuna vita vya kiroho kati ya wema na uovu, kati ya Mungu na yule mdanganyifu mkuu mwovu Ibilisi, vinavyotutafuta tabia yetu njema, vinavyotafuta msimamo wetu ili tuondoe imani na msimamo wetu kwa Mungu. Kwa hiyo lazima utambue aina ya vita unaopigana nayo. Lazima utambue kwamba si vita ya kimwili, bali ni vita juu ya falme za kiroho. Kwa hiyo kwa mfano, unapoishiwa vitu, unapolazimika kuiba au kula rushwa, ni lazima utambue kwamba unapokula rushwa unatoa ushindi kwa upande wa shetani. Unapokataa unatoa ushindi kwa upande wa Mungu. Na kama tunavyosoma kisa cha Ayubu, ya kwamba baada ya Ayubu kustahimili majaribu yote ambayo yalipita, Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 42 kwamba basi fungu la 10, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara 2 kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Kwa kuwa vita ni yake, na tunaposhinda ushindi ni wake. Bwana Mungu ni mwenye rehema, tunapomfurahisha na yeye utubariki maradufu. Kwa hiyo tunapotambua vita ni yake, tutasimama kutetea mapenzi ya Mungu, kwa maana ushindi utatoka kwake. Shetani hataki ujue jambo hilo, anataka upambane mwenyewe. Utaendelea kubuni njia nyingi, unakuta umpata hasara hii, unabuni njia hii, unapata hasara hii, unabuni njia. Unadhani kwamba labda ulikosea sehemu fulani, na ndio maana kuna wakati utashangaa sana, mtu unakuta anatukanwa na majirani zake, hajawakosea chochote, wanamfanyia kila aina ya vitimbwi, kila aina ya fitina. Anajiuza, hawa nimewakosea nini? Anajaribu kuwatendea ukarimu. Labda kama alikuwa na chakula kingi, anajaribu kuwagawia chakula chake, akizani kwamba wao majirani watakuja kuwa watu wema siku moja. Lakini anashangaa kila anapotenda ukarimu ndivyo wanavyozidi kumchukia. Biblia imeandikwa kuhusu watu hao katika kitabu cha Isaya 57 fungu la 20, anasema bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, wala maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Kwa maandiko anasema tusitegemee, kama wewe unamcha Mungu na unamtumaini Mungu, usitegemee mema kutoka kwa wabaya. Wabaya wataendelea kuwa wabaya, lakini lengo sio hata wao wanachokifanya hawajui. Wewe lazima utambue vita unaopigana nayo ni aidha kutetea haki, kutetea tabia na Ukristo wako, au kumkana Mungu kwa njia ya kutukuza maovu, ukizani ya kuwa utapata ushindi. Ni kweli utampa shetani ushindi na utaokosa uzima wa milele. Jambo la pili ambalo shetani hataki ujue, hataki utambue silaha zinazoweza kukupa ushindi. Umetambua kwamba huyu ananitukana, umetambua ya kuwa hali ninayopitia licha ya mapambano yangu inanitaka kujitenga mbali na Mungu. Sasa shetani amejua umetambua hilo, hataki utambue ni silaha zipi zitakupatia ushindi. Katika kitabu cha Waefeso 6 fungu la 14 hadi la 17 anasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwayo mtaweza kuzima mishale yote ya yenye moto yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao neno la Mungu. Silaha ziko kadhaa hapa. Silaha ya kwanza anasema basi simameni hali mmevaa kweli. Huku chini analirudia neno hilo kweli, akilitaja kama upanga wa Roho, yani neno la Mungu. Haiwezekani, shetani anatambua, haiwezekani mtu yoyote asiyesoma neno la Mungu kushinda ila zake. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu shetani ni mpambanaji, ni mpiganaji, ni shujaa wa miaka zaidi ya 6,000 tangu ulimwengu uumbwe. Wamezaliwa watu, ameshindana nao, wengine amewaangusha katika dhambi na kuwaondolea sehemu yao katika uzima wa milele, na wengine wamemshinda. Ana uzoefu. Wewe ndio maana Mfalme Suleiman anasema hakuna jipya chini ya jua. Wewe sio wa kwanza kushindana na shetani. Sasa Biblia iliandikwa ndani yake ikiwa na mifano ya watu jinsi walivyotembea na jinsi walivyopata ushindi, na wengine jinsi walivyotembea na jinsi walivyoshindwa. Sasa wewe kwa kuwa umezaliwa jana na leo hata hujatimiza miaka 50 au na miaka 70, haujafika hata miaka 100, kwa maana miaka ya mwanadamu inaishia 70, 80, yakijaliwa anaweza kafika 90 na kadhalika. Hapo unashindana na adui ambaye ni mzoefu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupitia kusoma Biblia utagundua kwamba jaribu unaoshindana nalo wewe, ambao shetani anakujaribu, alimjaribu na Yusufu. Kama alimjaribu Yusufu, utajifunza kwamba Yusufu alifanyaje. Utajifunza hatua unazochukua, je, zinaweza kupatia ushindi? Utajifunza kwamba nikichukua hatua kama zilizochukua Yusufu, shetani hatoniweza. Na ndio maana sasa Biblia inasema silaha ya kwanza ni kweli. Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Mtu wa Mungu Daudi katika kitabu cha Zaburi 119
Zaburi 119 fungu la 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Alafu fungu la 19 anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno lako. Silaha ya kwanza ambayo mtu wa Mungu Shetani hapendi ujue uwezo wa neno la Mungu, uwezo wa kuweka neno moyoni mwako. Maana yake linapokaa ndani yako, unapolisoma kila unapoamka, unapolisoma kila ulalapo, Shetani anajua hataweza kukushinda. Mwangalie hata Mungu wakati anamkabidhi kazi ile ambayo ilikuwa kwa Musa, anamkabidhi Yoshua katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, Mungu anamkabidhi Yoshua kazi. Alimuhusia jambo hili. Yoshua sura ya kwanza fungu la 8 na la 9. Anamwambia fungu la 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi tena. Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Kama hausomi neno la Mungu, kama hauisomi Biblia asubuhi, mchana na jioni na kuitafakari, hauwezi kumshinda Shetani. Kwa maana Shetani atakuja, fanya hiki, usifanye hiki, na moyo jinsi ulivyo mdanganyifu, hautaweza kugundua ila zake. Lakini kwa kuwa neno limesema usifanye hivi, na Shetani siku zote huelekeza kinyume neno la Mungu, utatambua kwamba hiki sio mapenzi ya Mungu. Iko mifano mingi katika Biblia ambayo bila neno la Mungu huwezi kutambua. Kwa mfano, vijana, unakuta mtu anakuambia nina jambo fulani, labda kijana anamwambia binti kwamba nina swala fulani naomba tuzungumze, ila ninaona eneo hili lina watu wengi, ninaomba twende faraga kidogo tuzungumze maana hili jambo, au tukutane jioni saa moja tuzungumze. Sasa kwa kawaida unaweza kusema huyu ni mtu mstaarabu, au tukutane nyumbani kwangu kule kidogo tutapata faraga tutazungumza swala hili. Unasema huyu mtu ni mstaarabu, kwa kweli ngoja niende na hawezi kunidanganya chochote. Lakini kama ungekuwa umesoma neno la Mungu, mfano Yohana 3, ungekuwa umesoma fungu la 19, anasema maana hii ndio nuru ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake asije akakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi wazi kuwa yametendwa katika Mungu. Ungetambua huyu ananiambia twende sehemu fulani tukazungumzia sehemu fulani, lakini sio na watu ya giza. Ungetambua Biblia imesema anayetaka atende matendo kwa siri, huyo hana kweli ndani yake, matendo yake ni maovu. Ungetambua tu kwa namna yoyote hakuna tendo jema linaloweza kufanywa kwa siri. Tendo jema mtu ulifanya wazi kwa sababu halina lawama ndani yake. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha ya kwanza ambayo Shetani hataki kuitambua. Hataki wewe uitambue kwamba ukisoma neno la Mungu kwa wingi mara kwa mara utashinda ila zake. Silaha ya pili inayotajwa hapa, anasema kuvaa diria haki kifuani. Wakati chini hapa anasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani. Biblia inasema mnaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo. Mtu yote asije akakudanganya. Mtu yote asije akajisifu. Mara nyingi Shetani amekuwa akitumia dhambi zetu zilizopita ili kutuzoofisha tusiende mbele za Mungu. Lakini ukitambua kwamba haki yetu sisi haitokani na matendo yetu mema, bali inatokana na kifo cha Yesu pale msalabani, na ya kwamba wewe unamwamini Yesu kwamba kafara yake pekee ilitosha kwa ajili ya kukupa wokovu. Ukitambua ya kwamba Yesu Kristo alikusamehe ulipotubu, Biblia inasema ya kuwa wewe umeupokea wokovu, na ya kuwa Shetani hataki utambue hilo. Maana atakapokuambia wewe ni mwenye dhambi, wewe ulizini jana, wewe ulifanya hivi, wewe unadhani maombi yako anasikia Mungu, wewe unadhani sijui kimekwenda kimerudi, maombi yako Mungu hawezi kusikia, mara hivi na hivi, utamwambia naokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo. Hautapambana kumjibu kwamba dhambi hii ilifanywa hivyo. Upo mfano kwa Biblia katika kitabu cha Zekaria. Ukisoma kitabu cha Zekaria sura ya 3, anasema kisha nikanionyesha Yoshua kuwa ni mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Huyu Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu aliyetawala wakati Israeli akitoka Babeli kuja tena Yerusalemu kujenga Yerusalemu. Hawa Waisraeli walikuwa wametenda dhambi, Mungu amewapeleka Babeli kwa muda wa miaka 70. Sasa kuhani kwa mara ya kwanza, kuhani mkuu Yoshua anasimama ili kufanya upatanisho kwa ajili yao. Shetani anasimama kushindana naye. Anashindana ili kudai nini? Anashindana ili kusema kwamba Mungu utawasameje hawa na kuwarudisha kujenga Yerusalemu, wakati hawa watu walitenda dhambi, walivunja amri zako, wanastahili kupotea. Lakini Yoshua akiwa amebeba dhambi zao, anasimama mbele za Bwana. Bwana akamwambia Shetani, Bwana nakukemea wewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu nakukemea. Je, hiki si kika kilichotolewa motoni? Maandiko hayamtaji Yoshua kuzungumza chochote. Anamtaja Yoshua kupiga hatua kwenda mbele za Bwana. Kwa hiyo Shetani anatambua kwamba hataki wewe utambue kwamba unapopiga hatua kwenda mbele za Bwana hana uwezo wa kukushinda. Ukiendelea kusoma huku chini, Biblia inasema wakamvua zile nguo chafu, Mungu akasema amemsamehe dhambi zake na kadhalika. Shetani hataki kutambua, na ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana 6 fungu la 37 alisema, Yohana 6 fungu la 37, Mwokozi wetu anasema
wote wanipao Baba watakuja kwangu, wala yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Shetani anataka kutambua hilo, na ndio maana mara tunapoanguka katika dhambi, shetani utushawishi kwamba Mungu hatakusamehe. Mungu tena watuma wengine hata wachungaji wasema kwa dhambi yako uliofanya hii utakaa nayo milele. Mungu hawezi kusamehe. Mungu asamehe dhambi kama hii. Umefanya dhambi mbaya sana. Wakati kwa mfano kuna vijana huku unakuta wamefanya uzinzi. Wamefanya uzinzi sasa hiyo dhambi imeandikwa kwako moja kwa moja, itakusumbua maisha yako yote. Mungu hatakusamehe dhambi hiyo. Yaani hata ukiingia kwenye ndoa itakusumbua. Mtu wa watu anakata tamaa. Lakini Biblia imesema yote anipao Baba watakuja kwangu, na yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na wakati huo Biblia imesema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, anasema watoto wangu wadogo nawaandikia ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa shetani hataki utambue kwamba ipo uwezekano wa wewe kupokea kukubaliwa na Mungu kwa njia ya imani, kukubaliwa kabisa kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Anajua ukitambua hilo atakuwa hana mateka tena. Jambo jingine ambalo linatajwa hapa katika kitabu cha Efeso 6, anasema baada ya kufungiwa diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Injili ya amani. Hapa kuna shida. Una neno la Mungu ndani yako. Ndio. Unatambua unaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ndio. Umewekwa huru dhidi ya hatia kwa sababu ya imani ulionayo katika Kristo Yesu. Lakini injili yako ni injili ya amani. Katika kitabu cha Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12, maandiko yanasema pendo, fungu la 9, na lisiwe na unafiki. Lichukieni lilo ovu mkiambatana na lilo jema. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Na tumaini mkifurahi katika ziki, na subira katika kusali mkidumu. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kuwakaribisha wageni mkijitahidi. Wabarikini, sikiliza, wabarikini wanaowauzi. Injili ya amani sasa. Wabarikini wanaowauzi. Barikini wala msilaani. Barikini wala msilaani. Amekutukana ili kushinda aina ya vita unaoshindana, anasema mbariki usimlaani. Sio kwamba mimi namtumikia Mungu, Mungu atakulaani. No. Mbariki usimlaani. Barikini wala msilaani. Furahini pamoja na wafurahio, lieni pamoja na wanaolia. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Mnapokosana, tafuteni nafasi ya kufanya suluhu. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msio watu wa kujivunia akili, msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kwa yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, nami nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampa makaa ya moto kichwani pake. Usishindane na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hii ndio miguu ipatao kwa ajili ya injili ya amani. Shetani anajua huwezi kushinda, hawezi kukushinda kama akituma mabaya kwako utabariki. Anajua hawezi kukushinda kama akituma adui kwako utamsamehe. Anajua hawezi kukushinda kama una roho ya msamaha ndani yako. Anajua hawezi kukushinda kama una uwezo wa kumpa chakula adui yako. Anajua hawezi kukushinda kama una uwezo wa kuwa mkarimu kwa mtu asiyekupenda wewe. Lakini jambo la tatu ni jinsi ya kuzivaa hizi silaha. Sasa kama unavyoona, sio rahisi sana kumbariki mtu anayekuuzi. Sio rahisi kumpa chakula mtu anayekuuzi ambaye ni adui yako. Sio rahisi kabisa kumsaidia na kumtendea mema adui, lakini kuna jinsi ya kufanikisha haya. Nayo ni moja katika kitabu cha Efeso 6 fungu la 18. Hii inaeleza jinsi ya kuzivaa silaha tatu muhimu zilizotajwa hapo juu. 6:18 maandiko yanasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tunaweza kuvaa neno, tunaweza kuvaa haki ya Kristo, na tunaweza kuvaa injili ya amani kwa njia ya sala zote na maombi ya kudumu. Hausali asubuhi, hausali jioni, hausali mchana, hausali wakati wote, kila sekunde, kila dakika. Shetani anajua wewe huwezi kumshinda. Na sio tu kusali kwa ajili yetu, na kuwaombea wengine ambao ni watakatifu wanaopambana na mashindano kama ambao tunashindana nayo. Ndugu zangu, nawakumbusha mambo haya matatu. Shetani hapendi ujue. La kwanza, hapendi ujue aina ya vita na adui unayopigana naye. La pili, hapendi ujue silaha zinazoweza kukupa ushindi. La tatu, hapendi ujue kwamba kwa njia ya sala na maombi ya kudumu utazivaa silaha ambazo kwa hizo shetani hawezi kukugusa. Unamwamini Yesu, endelea kumwamini Yesu. Soma neno lake. Wakati wewe unaposoma neno lake, tangaza injili ya amani. Watangazie amani. Wanaokuuzi, watangazie amani. Ni pigo kubwa kwa shetani. Alafu ili uweze kudumisha amani hiyo ndani ya moyo wako, sali sana. Omba Mungu roho ya msamaha, omba Mungu roho ya kusamehe, omba Mungu akupe amani. Ukiyatambua haya,
Kila siku shetani atajaribu kila njia atakazozifanya, atashindwa kukuzuru, na wewe utakuwa ni rafiki wa Mungu. Maana Mungu anasema anakaa pamoja na roho zilizonyenyekea ili kuwainua. Nisome fungu hili kwanza. Isaya 57 fungu la 15, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Mungu akujalie usiogope. Unasumbuliwa na hatia zidi ya dhambi ulizotenda awali. Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 1 fungu la 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Je, unasumbuliwa na nini? Unaishi katika giza, hujui ni nini unapaswa kufanya? Kila siku unakabiliwa na maamuzi magumu katika maisha yako. Weka neno la Mungu. Soma neno la Mungu katika maisha yako. Litakuwa ni nuru, maana neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lake ni nuru ya ulimwengu. Je, unasumbuliwa na maadui wanaokutukana na kufanyia kila mabaya? Watangazie injili ya amani. Wabariki. Na ili kuweza kuyafanya yote ni kwa sala zote na maombi na kushukuru kila wakati, tukikesha katika Kristo Yesu. Kristo akujalie roho hiyo. Yesu aliwabariki waliomtesa, aliwabariki waliomuuzi, aliwasamehe, akasema Baba uwasamehe maana hawajui walitendalo. Na matendo hayo yalimfanya Bwana wetu na Mwokozi wetu kukumbukwa hata leo. Yeye ni Mwokozi wetu, nasi tunamwamini yeye. Tufuate nyayo zake. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema. Amina.